మనం యరోషో ఫామిరియా గరుయా తోగరించుడి గరుయా సీనియా నా గరుయా జూనియా అతోగరియా ఇచు అఫ్రోని అహుజియా నా చుగతిరి ఐచు na aratole agaria joera igoko kona iguru mugeithie uithiria yugo uithiriai na ringi na ringi joke ke mwiri undu umwe tungiuka thiini wa igongona ta riri famiri ikoragwo ikirira ithui na ithui tukaga kumomiriria no tungihana ta ri ithui tukire kumiririo hone kaka tahatara diwega gaya mundu high five ugo mwere kisanya mkani ini piki na are hadiki yoguo ukione kene ukire kuruga mana adaria wakere joke juge otu kitonya gia naona mwesimua kare nyamu akiingia ata akiingia na ingirona brogas naone meseta Lugu nendo magusa kiri dia depo. Lugu magese yugo mwesimua kare nyamu aheo hadu agi. Kara tumuhu lero hi makofi ya mwesimua na poingia. Karibu sana. Lugu. Nawa mene dia daru. Nani thank you. Ata nimeona kijana wetu. Tunampenda. Wapi makofi ya Samido naye pia namuona katika hiyo harakati naye akapitia katikati yao ako ndani ya nyumba keiga woguo takaitia mundu haifai kumwira nikio keiga ka basi kuna wengine wananiambia nichanganye kwa Kiswahili na nitajaribu pale nitawezavyo kwa sababu nacho wakati umetanguliwa na Ngaroya ni kigumu na pia lazima tutambue uwepo wa Reverend Mwangi Sakayo makofi kwake na pia nimeona Reverend Ben pia kwa ndani ya nyumba makofi kwake na pia tunamsubiri Bishop Jeje Chitikiri kwete maudu meritu Neati otoria muwe Tuko hapa kwa sababu Mama ya Ngaroya alituaga Ile simo Na kuna wale wamekuwa na Ngaroya kwa safari hii Tangu mama yake alipokuwa mgonjwa Wengi kama Sir James na Regina na Elda na Lois Wanajua ile safari na wasanii tumekuja na mama akagojeka sana mkaka mpaka familia sasa ikafika mahali inatulilia kuna wakati aligojeka akiwa kule Subukia akapelekwa Nyahururu hospital akaacha bili hapo hapo akagojeka akapelekwa Kijabi akaacha bili mwisho mwisho akapelekwa hapa KU Rifaro naye bill ikawa kubwa na tukasaidiana mpaka ikaisha mnakumbuka kwa sababu kukikua na mambo kama hayo watu hukuja na mambo zao hata kuna wakati watu walisema ati Ngaroya kwa sababu amenunua gari mpya eti hiyo bill ni kama anaihike kidogo ili apate kulipa bill Tukangangana mpaka na hiyo mshende Nae ikaisha Mwishoe mama akatuaga Kuna bahati moja tu ilitendeka Alipotuaga Iyo bill, ile kazi mulikuwa mumefanya yote Iyo bill kwa Kenyatta na Izo hospitali zingine ilikuwa imelipika Tujipigie makofi zote Ni kwa sababu tulihusika Ikafika mahali sasa ni kuanza hii safari ya kufanya mama apumzike kama mama ya Ngaroya King of Kegosho. Kuna kitu moja ningetaka kusema.
Ikafika sasa Garuya unajua na yeye ni wa serikali sana. Na serikali iko na mikakati yake. Tukaona kabla mikakati ya serikali na ya wakubwa itufikie sisi tuendelee na vile tunafanyanga mambo. Na honorable wa Muranga unajua vile wasanii tunafanyanga mambo. Tukafanya mambo zetu, kuna ile tumeweza na kuna pale tumefikisha kwa ile style tunafanyanga. Na hii style ya leo bado ni ile style tunafanyanga ya mama ya msanii ama msanii. Na tulifanya na Demetrio, tukafanya na Kamaru, tukafanya na Anastasia. Na tuko na furaha kusema ya kwamba kama wa viongozi, kama wahubiri, kama serikali, tukiangalia macho hivi tunawaona. Na tunakubali ya kwamba ile kusubiri tulikuwa tunawasubiri ni siku gani mtaingia, hamujachelewa, tutazikana Thursday. Kwa hivyo kale ka kitu ambacho na si ka kitu ni kikitu na ni kitu kubwa. Pale tulikuwa tumekwama bebi kidogo, leo ndio tumekuja mtukwamue tupate tumemalizia. Kuna simpiga makofi mpako pale. Kuna sisters wangaruya pale, wengine walimaliza shule juzi, hawana kazi, wengine wanajoin college, wengine wangetaka kabiashara asikie, agarau asikie mama yao kuna kitu alifanya. Hii ndio siku ya to make sure familia ya Garuya haikuachwa tu vile. Baba Garuya Archbishop amejaribu kivyake na ameng'ang'ana, lakini leo ni siku ya tukuje tuwainue. Garuya yomurona haha na yale metoke muno wongu lakone tuwa kitutuwala ihenya na metoke ya Garuya ni yaku matene na kipersonality yake kongu rumudhia kana dibidi yake lukungu ona haha hei garogete ona notu di ukututai na memoriturangu ya nitu uguika todu Garuya dia na kena stairo siya oyo Garuya hei oke tegu kuwini ni kono omuni kane. Akatu ina alegi nuwa ati wino lewa ina apia piyo ni wadoa doa kuo tukuri tukimuria doa kure kakati anawa ehe bireli wana hivyo ni awole ite kifochu na niyo kure ya kutete mpia akirutu ati alegi wani mwono kifochu na niki kiki oheleli ya kanya mungangu kuwa kandwa kuo nena atoka tuapete kumuria luo leo tole kita kana lago kukuru leti ya kanya mungangu. Aho ligeti mumuthe nyomwa kidyo ya mpedwa wega. Toka kwenye kidu. Tiyotake kari ya kidu kuru heti ya kanyamu kawu. Na ailea mati mungereli ya kwa jaru wana niko hika kira kuku ile mabuwa hao. Todwa kitu hongete muno. Beda kumbo niti hinyari ya Garuya. Rutu kitu wana nita na ake, tutu wana nita na ake, tutu wana nita na ake. Yoko todu mituki hake ni meiki. Mudoo nika ita makura wana president. Tuwasema nini nake mumuthe nyomwa. Jende ito na mweshikuwa kimanisho kwa. Adhiti huku na magurugi mwuri ya kuhadhiku. Akijira wakule ya mati ya kekutuwa rena ni nidene fa waku thaisi. Akijira waka mwenoyo. Garuya leke mwela nida adhiki kuyu jende ito na mweshikuwa ya. Na deputy president, jiruto hido ali deputy president. Dewe mwge. Akijira kuni tuko dihi. Na kutikiri na ni tagehi ya ruto. Kimwela wenda ma. Kwa ni toke dihi. Tuwaki kukanga kandile mwono yu, akikaiti ya ruto na gase tete mwono wa kamera. Rungu mwenye mwini mati hindire kake tulea ni mwoye mada ruto. Nye kumu tuwalete dioneka kahadu. Onye lakile kudama yake, akikwini ya ruto, atenena rauti. Eo gai, nye diyoe, noda kwela deputy president, oya president ila isi, nye lile rauti yu. Nahole lai mwono yu rohe. Metuke yake, kito tuwalete, eronda kikomo neoe, ukaha. Rosikimu neoe, na mudogo ito Sir James, na Eha Andy Lawrence. Eha Andy Gure, Chipo Gure. Arijina.
Ado ane o maho tete wiki o yo de bukoro ma kontruli te garo nyeto nyo kapete yake. Nane ma lutik te wina mo tata. Ni gue daga o to maho li re ruhi. Thank you committee for the job well done. Kongo na jira ruhi. Omote kwe tekire mo to heka nyamu. Na karya mo to tome te de tuane te sia sia simu komen to kona siao to kona siao. Na mwesimu ya siyesi mwesiskuli ya ajire hapa oke tete kwa ingira ala ingira kwa hivyo tutaenda vizuri non itodo wa ule ya madhama tutualete na tutikoda kumwiga gwenda Sir James utaga teka utoka mkanini wale hiyo mgo paranguwa muraya oke haha Oria ugo tuwilari, ugo neguwa togo ika, ututuare kipindi kiukiri. Wapu makofi ya karago wa muraya, anapoletwa baadaye. Mimi nimemaliza kama chairman, lakini ningetaka kusema kitu ingine. Thursday, diyo tunakutana kule kwa Garoya, hema zote zimefika huko, na kazi yote inaendelea vizuri. God bless you. Korea yuhi ruhana wa chairman wa pedo. God bless you. Thank you, Chairman. Ngai akurathime muno. Kwendaga kukureka o kidogo so that I may recognize other dignitaries ambao wameingia. Tuko naye former cabinet secretary Mheshimiwa Sizili Kariuki, our good friend. Thank you very much. Niko naye Mheshimiwa Anthony Manyara, president of all universities in Kenya. Ako wapi? Honorable Manyara, asante sana. Tuko naye Mheshimiwa Senator Karen Nyamu Nairobi. My good sister Mheshimiwa Eric Wamubi all the way from Mathira. Mheshimiwa Wamubi Kairwa ametoka kidogo. Mheshimiwa Ruth Waithira MCA Githiga, asante sana mrembo. Honorable Jerry Kirinyaga County, asante sana. Honorable Manga Wangari, my good friend from Gilgil, karibu sana. Na Mungu awabariki. So, Ben? Okay. Natia sama. Aye. Orena, kana introduce maitoa, mitulukana kaya maitoa, nyoye. This is your mother from Kiambu. Na maitoa nyana kani ane momo haya kita hiyo. Mito kidogo, mwanda nikale hiyo. My mom, Betia Sama, all the way from Frank. My mom, very bizarre. Other thing that is about the Hawaka list, we are improving the list as we continue. Okay, then I get a knock out of the Kanini. I need a mind a half of the Nago spell. Now I said you are Mago. Sami Doka. Pasa mi. Todo tu tira meñore a querer ir a rogarme en la idioma, me hace que...